Mradi huu unatekelezwa kwa njia ya force account. Eneo la mradi la ujenzi wa chuo lina ukubwa wa ekari 42 ambalo limepimwa katika kijiji cha Burunga, umbali wa kilomita 8.350 kutoka makao makuu ya wilaya. Ujenzi wa mradi huu awamu ya kwanza wenye majengo 9 ya awali unategemea kugharimu shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 483,532,660 na senti 45. Awamu ya kwanza mradi umepokea shilingi milioni 228,942,380 kwa ajili ya ujenzi wa misingi na majamvi wa majengo 9, ambapo hadi leo majengo 8 yamekamilika kwa 100% isipokuwa jengo moja lipo hatua za ukamilishaji. Aidha, awamu ya pili mradi umepokea shilingi milioni 95,751,863 kwa ajili ya ujenzi wa superstructure, ambapo ujenzi bado unaendelea. Mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ameweza kuturuzuku mradi mkubwa namna hii. Na nataka niseme ya kwamba mradi huu kwa kweli tulikuwa tukiusubiri kwa muda mrefu. Hata katika vituo vyetu, ukiangalia kumbukumbu zetu, tumekuwa ilikuwa ni hitaji letu na kipaumbele chetu kama wana Serengeti. Kwa sababu ndo maana tukaamua kutoa hizi ekari zaidi ya 50 kwa ajili ya kujenga Veta pamoja na SIDO. Kwa hiyo uwepo wa chuo hiki kitapokuwa kimekamilika, na kwa maelezo yako haya ambayo umesema kwamba kitachukua watu si chini ya 1000, maana yake ni kwamba kinakwenda kutupunguzia na kuleta tija katika eneo letu la halmashauri yetu ya Serengeti. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii sana kumshukuru Rais. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuweza kuiomba serikali kupitia Wizara ya Elimu kwamba wajaribu kuongeza fedha, kwa sababu ukiangalia fedha zinazotolewa ni kidogo sana. Ni kweli awamu ya kwanza tumeona kwamba zaidi ya shilingi milioni 200 zimetolewa, lakini pia tumeona kipindi cha pili kwamba kama milioni 95 zimetolewa. Lakini ukiangalia kulingana na majengo ambayo yanahitajika kujengwa hapa na kasi ambayo tunahitaji na shauku ambao wana Serengeti kwamba wanahitaji chuo hiki kiweze kukamilika kwa haraka, tunaona kwamba kama ujenzi wake unaweza kaenda polepole sana. Lakini otherwise tumeona kwamba kazi inaenda vizuri, ingawaje kwamba inaenda taratibu sana kutokana na changamoto ambazo zimeainishwa. Kwa hiyo solution ya hapa, moja ya solution ni kuongeza fedha ili kusudi kasi iwe kubwa zaidi. Lakini kwa upande mwingine niseme kwamba mtakapokuwa mnakwenda katika maombi yenu, niombe Wizara ya Elimu kwamba maji hapa ni shida, na hiyo tumeona ni moja ya changamoto. Na hapa tayari mmefanya storage ya maji ambayo tumeona kwamba zaidi ya lita 60 zinaweza zikapatikana hapa. Lakini kwa mradi huu jinsi ulivyo mkubwa bado maji haya hayatoshi. Kwa hiyo niombe, kwa sababu tunaelekea katika kipindi ambacho ni cha mvua nyingi, hasa miezi ya 3 na 4, na mpaka sasa hivi bado tuna mvua nyingi, basi kuna haja kwamba kuweza kupata budget kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnajenga tenki la chini ambalo hata capacity yake itakuwa sio chini ya 300,000 liters.